Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Leo nawaletea mapishi ya bajia za dengu. Mahitaji yetu ya leo ni kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja, karoti moja, kitunguu kimoja, dania, chumvi kijiko kimoja, baking powder kijiko kimoja, maji na unga wa dengu kikombe kimoja. Kwenye kibakuli utaweka chumvi kijiko kimoja na baking powder kijiko kimoja, kisha ukoroge kidogo. Kisha utaweka dania iliyokatakatwa, tangawizi na kitunguu saumu, kitunguu maji kilichokatwakatwa na karoti moja iliyopetiwa, na uchanganye vizuri. Kisha utaweka maji kidogo kidogo hadi mchanganyiko wako ulainike. Hakikisha mchanganyiko wako si mwepesi wala si mzito sana. Hakikisha unga wako sio mzito sana, kwa sababu ukiwa mzito sana bajia zako zitakuwa ngumu. Koroga unga wako uwe kama hivi. Mafuta yakishapata moto, anza kuchoma bajia zako. Weka kiasi cha ukubwa au udogo unaotaka. Acha bajia zako ziive kwa moto wa kiasi hadi ziive ndani na ziwe na rangi nzuri. Bajia zikishaiva na kuwa na rangi kama hii, tutatoa tuweke kwenye sahani iliyo na tishu ili mafuta yaweze kuingia kwenye tishu. Na bajia ziko tayari. Unaweza andaa na chutney, ukwaju au tomato sauce. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Msisahau kusubscribe, comment and share.